sijui wanaume waezi pika, wanaume wajui kupika, hakuna. Kama wewe bana yako bana chua kupika, ni bana yako bana chua kupika. Tufike mahali pale nilikuona ukikisi Lupita. Oh man. Wewe unakushakisi Lupita. Oh man. Ili akakuja akaangalia hivi screens akaona watu nakisiana. Sasa instead babu yangu nazima TV, akakuta mbio akatoa tawe akasema nafunika screen. Those days religious leaders walikuwa ni watu ukweli. Lakini wale ambao wako saa hii, best yangu Ngoge wa Thiong'o anawaita mabishovu, ma-M-Pesa. Alikuwa tu anatembea vizuri kabla yaingizwe kwa lori. Lakini akienda kuchukishwa kwa lori, walking style imebadilika. Sijui kama ni mahali wanafinywa. Ukiona mtu ambaye ana shoot watoto kwa street, hata nyumbani ni vizuri wa kweli liberated. Mimi ni fan of volleyball, lakini mimi napenda sauti ile.